kilele cha 88 Mbeya 2023, ushiriki wa wilaya ya Rudewa. Mkuu wa wilaya ya Rudewa Mheshimiwa Victoria Mwanziva ametembelea kwenye mabanda mbalimbali kwenye maonyesho ya 88 2023 mkoani Mbeya, lengo likiwa ni kuzidi kubadilishana mawazo, uzoefu na ujuzi haswa kwenye sekta ya kilimo. Wilaya ya Rudewa imeshiriki kikamilifu kwenye maonyesho ya kilimo ya 88 2023 mkoani Mbeya, ambapo imeonyesha bidhaa za kilimo kwa mifano ya mazao mbalimbali yanayozalishwa Rudewa, yani shamba darasa na bidhaa zake, bustani ya kisasa ya mboga mboga, bwawa la samaki la kisasa lenye aina mbalimbali za samaki wanaofugwa kupitia programu ya ufugaji samaki. Kuku ambao wanafugwa wilayani Rudewa na mfugaji wa mfano kutokea wilayani Rudewa. Yaani bidhaa mbalimbali za kilimo, ufugaji, ujasiriamali kutoka Rudewa. Muongozo wa fursa mbalimbali za uwekezaji zinazopatikana ndani ya Rudewa. Zaidi sana karibu kuweza kumsikiliza mkuu wa wilaya ya Rudewa, Mheshimiwa Victoria Mwanziva. Kwa majina naitwa Victoria Mwanziva, ni mkuu wa wilaya ya Rudewa. Wilaya ya Rudewa tunashiriki katika maadhimisho ya 88, na mimi nikasema nisiwe nyuma bali nihakikishe kwamba nazunguka katika mabanda mbalimbali, naweza kutembelea halmashauri mbalimbali kupata ujuzi na uzoefu, lakini pia kutembelea taasisi mbalimbali ili kuweza kujionea shughuli wanazozifanya haswa ambazo zinamgusa mkulima moja kwa moja. Tumejifunza mengi, tumejionea mengi, na hakika maadhimisho haya yamekuwa yenye tija na yenye kumwezesha na kumuinua mkulima. Sisi kama wanarudewa tumenufaika sana kwa kushiriki, kuweza kuonyesha bidhaa zetu, kuweza kushiriki kikamilifu, lakini mimi pia nimeweza kushiriki kwa kuona mabanda ya wenzangu, mabanda ya taasisi mbalimbali, lakini kubwa zaidi tunamsubiri Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutufungia maadhimisho haya na 88 tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2023 hapa Mbeya. Tunashukuru sana kwa 88, tunawakaribisha sana Rudewa kwa ajili ya uwekezaji. Karibuni Rudewa. Basi mwana Steam TV, hayo ndio ambayo yanaendelea kujiri ndani ya kilele cha 88 jijini Mbeya. Kama wewe utakuwa bado hauja subscribe channel hii, basi unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe. Itakuja alama ya kengele, bonyeza. Itakuja neno all, bonyeza hapo. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa kila kitakachokuwa kinajiri ndani ya Steam TV. Ulikuwa nami Steven Mapunda kutoka Steam TV. Steam TV, we open your eyes. Bila kusahau tunatua nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa style tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.